Oparanya na Joho, au watu wa ODM, imeonekana vizuri kila mtu ako na timu yake. Waluya wanavuruta na huku, wa Coast wanavuruta na huku. Sisi wajaluo tuko pale katikati, tunaangalia vile watu wanangangana juu hiyo chama. Umejua sisi ni founder, lakini sasa wale wamekuja wanangangania chama. Tujakataa, wacha wapigane, ule ako na nguvu atafaulu. Pale hakuna kurudi nyuma. Rudi kwa ground, kuja kwa ground. Kama ni Joho, kuja kwa ground. Kama ni Oparanya, anza kupiga campaign. Unaweza pewa chama na bado ufail. Mimi nataka kumwambia wa Kenya, Raila hakuwa anapendwa na ni ati juu ya ODM, no. Raila hakuwa anapendwa juu ya ODM. Raila alikuwa anapendwa tu yani kivi yake juu ni Raila Muludinga. Juu hata angeacha hiyo chama na form acha a form party nyingine, bado watu wangekuwa naenda tu kwa mkutano yake. Lakini watu wasipigane juu ya chama. Au wote ni watoto wa mtu ngapi moja? Usipigane juu ya samba. Raila bado wako. Na vile sisi tunaangalia wakipigana, tunanyamaza. Joho alisema mimi ndiye tosa. Oparanya mimi ndiye tosa. Na wote ni watoto wa mtu ngapi moja? Sisi tutaenda wapi? The more wanapigana, the more opponent watachukua opportunity ya kuingia hapa katikati. Na the more watangangania hiyo nyama, mtu atatoka from nowhere na kuja na achukue. Si lazima watu wangangania juu ya kitu moja. Mbona wakae chini na waseme nani tosa na kuwe mwenye chama? Wengine wanasemanga Oparanya ni weak, no. Usitoe nini ya mtu mwenzako. Usitoe, uchukue weakness ya mwenzako ndio uone kama advantage. Raila hata akienda, sababu gani watu wapigane juu ya chama? Hiyo chama ni yenu. Na baba amekubali kuacha. Hajaenda mbali na hako. Sababu gani unapigana? Ukiona vile Joho anaongea, nimeona team mise jawahi ona kwa maisha yangu. Nimeona Raila vile alikuwa hapa katikati, ukapata left hand Joho, right hand Oparanya. Oparanya ako na Simba Rati, ako na Sefuna, ako na wale wengine. Unapata kama Joho ako na John Mbadi, ako na Babu Owino mwenyewe, tena ako na Ledema Oladama. Ukirudi chini, ako na wengine pale wale wababe na ni wavijana, ni kichwa mbaya wale wote. Sijui ile siku watakuwa kwa nyumba moja, wale watapigana design nyingine mbaya sana. Sikudanganyi. Juu Simba Rati yako pale, hakuna reverse. Rati pia akisema twende twende. Pande hii tena unapata Babu Owino. Oh. Tena akisema twende twende. Ule alipiga na ni alipiga Chibukati yako pale. Tena anangoja ndio atamwambia Joho shida ni nini? Tutaenda wapi? Hao vijana wakianza kupigana peke yao. Na umejua vita ya familia huwezi ingilia. Tutaangalia na sisi ndio wananchi. Hatuwezi kubali watu wakapigana na tunaona. Itakuwa noma sana. Hao watu wakupigana. Lazima wakae chini umoshi. Lazima wakae chini waongee. Waseme nani anafaa baki na chama. Na chama ni Joho. Mnyonge hatutaki mnyonge. Umoshi anasema ni Joho. Kura ni moja. Mimi huyu jamaa anasema Oparanya, kura ni moja. Bana ni muoga. Kennedy Songa anaweza sema ni Mimi siwezi sema mtu wangu mbele ya media, lakini mimi najua vile nitacheza kadi zangu. Umejua mwenye politics ama ukipata dem mzuri sana ako na sura na watu wanamdai na najua kila mtu ako na pesa. Hawezi enda na mtu kama mwingine anaona no hata lose pande ile. Anamwambia mwenzake wewe kuja siku fulani. Wewe mwingine kuja siku fulani. Juu akikuja kwa nyuma na wapatana, mtu anaweza kuwa mwenzake na hapa pande zote anakula. Unatumia kile na ukule vizuri. Hiyo ndio the reason why mimi siwezi sema ni Joho. Na siwezi sema ni Oparanya. Na wote mimi napenda. Nikiona Joho anapiga Oparanya, nasikia uchungu sana. Nikiona Oparanya pia anapiga Joho, nasikia uchungu sana. Juu hao wote ni Raila anapenda hao wote. Oparanya hawezi piga Joho. Bas. Naangalia watu mambo ya Waluya. Lewi. Waluya, watu wa Western. Yes, tuko hapa. Most wewe ni jirani ya Waluya, wewe si Mluya.
ni time ya Waluya kuangalia tu kweli. Omos, wewe nyamaza, time yako itakuja, utaongea. Umejua wale wote ni Western au wote wanataka party ni Bantus? Hakuna dialect pale, ni Bantus. Lazima ongee lugha moja. Tuko na coastal Bantu, ni hao Arabu. Ule ni Mrabu, ule ni coastal Bantu. Oparanya kwani jua anatoka wapi? Tuko na coastal Bantu na tuko na western Bantu na tuko na western Bantu. Hata huyu Abagusi huyu nani ni, ni Bantu bado Abagusi, eh hey, huyu nani Arati. Alafu Paranya bado ni Bantu, Safuna bado ni Bantu, na wanangangania. Unapata sijui western walitoa shida ni wapi? Shida iko wapi watu western? Kabla watu western wakae chini, watu wa western wakae chini, waseme at least watu wasimame na mtu yao. Unapata kama mtu wa western, eh? Mtu wa western, Mluya, anakuja kwa kamera anasema Paranya is weak. Eh? True. Atasema Paranya is weak. Nataka kusema tu kweli hivi. Nani alikuwa anajua Kibaki anaweza kuwa president? Hakuna mtu alikuwa weak kama Kibaki. Na at long last alifaulu. Hakuna mtu alikuwa weak kama Moi. Moi alikuwa weak. Omondi, Moi akakuja akakuwa strong after Ochuka na Raila Amolo Odinga wakajaribu ku overthrow Moi kwa power. Ukweli ama si ukweli? Omosh. Umejua hiyo Omosh dem ndiye anafaa kuita hivyo. Wewe na kuita Omondi. Moi alikuwa weak. Hiyo ndio the reason why kina Matiba walikuwa najua Kenyatta akichukua Moi, eh? Akue kama vice yake. Mbele pale watajua, walikuwa najua watatoa Moi. Juu mambo ya education akina Matiba, akina Kibaki walikuwa smart kuliko Moi. Unaona? Wakajua wakasema huyu jamaa hajasoma vizuri. Tukimweka pale tutafanya nini? Tutamtoa. After 1984, 82, I'm sorry, 82. Wakijaribu kung'oa Moi. Moi akatoa kucha, akasema oo, wanataka kuchukua nini? Kutoa nyama kwa nini? Kwa mdomo yangu. Lazima kuwe strong. Moi akaanza kudili na watu one by one. Akina Matiba ndani. Raila Amolo Odinga waliwekwa ndani. Ochuka alinyongwa. Watu wakakuja wakasema huyu jamaa si weak. Si weak. Ndiye nasema usione mwenzako ni weak.